Kichwa ambacho tunaenda kujifunza ni kujitayarisha kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Hicho ndicho kichwa ambacho nimejihisi tuweze kuzungumzia siku hii ya leo. Na jambo hili kwa ufupi si jambo geni. Mambo ya kujitayarisha yamezungumzwa, lakini kwa sababu ni jambo la maana sana, tutaendelea kujikumbusha. Maana wapendwa, tuko hapa lakini lengo kubwa ni kujitayarisha kukutana na Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi wanadamu huwa tuna matayarisho mengi sana tu ambayo tunayafanya. Matayarisho mengi kabisa ambayo tunayafanya katika maisha. Kuna wakati ambapo mtoto kama yuko karibu kuzaliwa, basi mzazi lazima ujitayarishe. Kuna vitu unajitayarisha ili mtoto akizaliwa hivi usikutwe ya kwamba hauko tayari, kuwe kuna mambo ambayo yanaonekana kweli mlikuwa umejitayarisha kupokea mtoto. Wakati wa kuoa kuna matayarisho tu mengi. Vijana huwa wanajitayarisha kabisa, na hata kuna siku zingine ambazo utakuta labda hali si hali, wataweza kutuhusisha hata na sisi wengine wote ili tuweze kuwasaidia katika matayarisho mpaka tuone ya kwamba mambo yameenda vizuri. So matayarisho yako katika maisha yetu. Tuko katika maisha ya kutayarisha, kujitayarisha kwa mambo mengi mengi tu ambayo yako. Lakini leo kile ambacho nataka tuweze kukiangalia zaidi ni juu ya kuja kwa Mwokozi wetu na jinsi ambavyo tunastahili kuweza kujitayarisha. Tunaporudia kile kitabu cha Petro wa pili, somaji sasa 3:13. Inasemaje? Kitabu cha Petro wa pili, sura ni ya 3, aya ni ya 13 hadi 14. Soma tu 13 kwanza, enda na my instructions. Inasema hivi. Lakini kama ilivyo ahadi yake. Kama ilivyo ahadi yake. Nani? Yesu. Ahadi ya nani? Mungu. Ahadi ya Yesu. Amina. Akasema hivi katika kitabu cha Yohana 17, ninaenda kuandalia mahali na nitafanya nini? Nitarudi tena. Kwa hivyo hiyo ni ahadi. Amen. Sasa Petro anajaribu kukumbusha wale wapendwa wa siku hizo ambao alikuwa anawaandikia, kama ilivyo ahadi yake. Mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Tunatazamia mbingu mpya na nini? Nchi mpya. Unajua Yesu alisemaje? Alisema ninaenda kuandaa mahali na nitakuja tena ili niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi na ninyi muwe wapi? Mwepo. Muwe pale pale. Amina. So kuna mahali ambapo tunatayarishiwa, na ndio ile mbingu mpya na nchi mpya. Sasa Petro anasema kama hiyo ahadi ilivyo, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Tunatazamia. Ambayo haki yakaa ndani yake. Ambayo haki inakaa ndani yake. Endelea. Inasema hivi 14 sasa. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Asante sana. Amen. Hilo ni himizo. Kwa sababu tunatazamia mambo mazuri mbele yetu ambayo tumeahidiwa na Mwokozi wetu, ambaye alisema ya kwamba ninaenda na nitakuja, na kuenda kwangu ninaenda kuandaa hizo sehemu nzuri hizo. Basi tunaambiwa ya kwamba tufanye bidii. Tuwe na bidii katika matayarisho yetu, ili tusionekane wakati wa kuja kwake kwamba kuna doa la aina yoyote lile ambalo linaweza nifanya kuja kwake Yesu Kristo kukawa si tumaini lenye baraka maishani mwangu. Amin. Na nikakosa mbingu ile mpya na ile nchi mpya ambayo ni ahadi aliyoiweka Bwana.
Ule wimbo 159 mesema anakuja upesi. Anakuja upesi. Una msisitizo pale. Anakuja upesi. Petro, sio Petro, lakini Paulo naye alipokuwa anawaandikia Waebrania katika Waebrania 10 kuanzia fungu la 37 kuteremka pale. Anasema yeye anayekuja atafanya namna gani? Inasema hivi Waebrania 10 aya yake 37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Asante, hiyo ndio lugha ilikuwa nataka pale. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Ehe. Yeye ajaye atakuja. Yeye aliahidi ya kwamba anakuja atafanya nini? Atakuja. Lakini muda ni nini? Kidogo sana. Kidogo sana. Unaweza ukaachia pale. Asante. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Alafu kumbuka huo ni wakati wa Paulo. Unapokuja wakati wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Yohana, anapokaribia kutamatisha kitabu cha Ufunuo, ananukuu maneno ya Yesu. Anasema tazama naja upesi. So bado kitambo kidogo sana. Tazama naja upesi. Nataka tuone sasa sisi ambao tumesikia maneno hayo ya kwamba katika matayarisho yetu ili tuweze kukutana naye Bwana wetu Yesu Kristo yanatekana kuwa matayarisho ya hali ya namna gani. Tukijua ya kwamba muda ni kidogo sana. Muda ni kidogo sana. Alafu kuna wakati ambapo kuna wengine walianza kudoubt hayo maneno mpaka ikabidi Petro akasema kuvumilia kwake huyo Mungu kutokuja kwake haraka vile ambavyo tunatazamia ni kwa ajili ya wokovu wetu pia. Maana anataka kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, sisi ambao wapendwa tuko hapa, hata wale ambao hawajaingia katika zizi hili nao waweze kuingia na sote tuweze kupata uzima wa milele. Amina. Wakati mwingi ninajiuliza hivi, nani anangoja mwenzake ajitayarishe sasa? Ni sisi bado tunamgoja Yesu ama naye Yesu anatungoja sisi? Kozi labda anapomwangalia nyanje akiwa pale juu anasema jameni, nyanje wangu hajakamilika. Kuna kitu fulani pale mpaka akikamilishe. Kwa hivyo anasema ngoja kidogo. Labda anapokuangalia anasema jameni, singetaka kiti cha huyu kiweze kupotea. Wacha nivumilie kidogo. Nataka tuone upendo wa Mungu wetu, nataka tuone neema ya huyu Mungu wetu, na tunapojua hayo then tuendelee kufanya business yetu ya matayarisho katika maisha. Amina. Tunatakana kujitayarisha kivipi? Petro wa kwanza. Hiyo moja. Hii ni Petro wa kwanza moja. Hebu anza fungu la 13. Linasemaje? Aya yake ya 13, Petro wa kwanza moja, aya yake ya 13 inasema hivi. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu. Na kuwa na kiasi. Tuvifunge viuno vya nia zetu na tuweze kuwa na nini? Kiasi. Kwa hivyo wapendwa, tunapoishi katika dunia hii kwa sababu ni tunaishi maisha ya maandalizi, ni lazima tuwe na kitu kinachoitwa nini? Kiasi. Tukikosa kitu kinachoitwa kiasi, tutafanya vitu ambavyo havimpendezi Yesu. So ni lazima tujue mipaka yetu. Tujue mipaka yetu katika matayarisho yetu, nijue mpaka wangu wa jinsi ambavyo nastahili kuweza kuishi. Ni nini Yesu anataka? Ni nini Yesu hataki? Anachotaka Yesu nami nitake. Asichotaka Yesu nami nikatae. Hiyo mipaka hiyo, hiyo kiasi hicho kitatusaidia katika matayarisho. Endelea. Inaendelea kusema hivi. Na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Endelea. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kama watoto wa kufanya nini? Wa kutii. Kuna mambo ya kwanza ambayo tulikuwa tunayafanya hayakuwa ya kifaa,
tukasema sasa tumebadilika, tunaacha hayo, tunamfuata Yesu, basi onyo linakuja. Katika matayarisho yetu wapendwa, tusianze tena kufanana na vitu kama hivyo. Kwa njia nyingine, tusianze kurudi huko. Yesu hatazamia hivyo, anatazamia tuweze kusonga mbele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Endelea. Aya ya 15. Ehe. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Yeye aliyetuita jinsi alivyo mtakatifu. Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Asante sana. Katika matayarisho yetu wapendwa, ili tuweze kukutana na Yesu wetu, tufanane naye. Amina. Amina. Tufanane naye. So nijichunguze. Je, maisha yangu ya kila siku ninafanana na Mwokozi wangu? Maana yeye ni mtakatifu na mimi pia ni mtakatifu. Nawe pia unajiuliza namna hiyo. Na katika kujiuliza hivyo, Mungu ni mwaminifu. Kama kuna jambo lolote ambalo halifai katika maisha yangu na wala halifai katika maisha yako, tunaye Roho Mtakatifu. Amen. Nilikuwa nasoma kitabu cha Revive Us Again by Mark Finley. Anasema hivi, Roho Mtakatifu kazi yake moja ni kukata, ni kama ku x-ray hiyo mioyo yetu. Anaifungua wazi na tunaanza kuona kwa kiroho mambo yaliyo ndani, yaliyo fichika ndani ya mioyo yetu. Na tunapoona ya kwamba kuna vitu ambavyo havifai, anarudi hapo huyo roho, anasema enda kwa Mwokozi. Naye Mwokozi wetu anaita, anasema njoni nyinyi mlio na nini? Na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo ni call ya kila dakika, kila sekondi anaita huyu Yesu. Na hapa kuna mtu ambaye anatuongoza, ona jinsi ulivyo, umeona makosa, enda kwa Yesu. Amina. Na hii ndio tunaona ya kwamba wapendwa, Paulo anasema ninakufa kila siku, ninakufa kila siku. Wacha nikuambie siri ambayo shetani yako nayo. Shetani wakati mwingi anapenda tuendelee kuishi na dhambi zetu na kutuambia katika nia zetu ya kwamba hata hii dhambi ni ndogo. Hii dhambi ni ndogo sana. Wewe ndio unataka sasa kujipeleka kwa Yesu na kujitangaza ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Lakini kitu hata Yesu haoni. Ni mkweli ama ni muongo huyu jamaa? Ni muongo. Ni muongo. Ni nini ambacho Yesu hakioni ndani ya mioyo yetu? Yeye ndiye ambaye anaona mpaka ndani ya mioyo yetu. Daudi anasema hata niweke kitanda changu kuzimu, jicho la Mungu linafanya namna gani? Ninaweza kujificha kweli? Kwa hivyo hatuwezi kujificha, wala hakuna kitu kilicho ndani ya mioyo yetu ambacho Yesu hakijui. So ni sisi kila wakati tunamwambia Yesu tusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tuone kilicho ndani, na kama kuna mchafuko wa aina yoyote, ninatamani tabia yako Yesu. Ninatamani niweze kuwa mtakatifu kama wewe jinsi ulivyo mtakatifu. Natamani tabia hii yako iweze kuwa tabia yangu. Na wapendwa, katika maisha ya namna hiyo tutakuwa tunaendelea kujitayarisha. Hatutaendelea kubeba mizigo ambayo ni ya mwenyewe. Shetani hiyo ni mizigo yake. Zile dhambi ambazo anatupatia sisi ni mizigo yake. Lakini ananigawanyia, anakugawanyia, tunaishi maisha ambayo ni ya kuchafuka, tukifikiria kwamba tuko sawa. Hapana, ni wakati wa matayarisho. Matayarisho ya kiroho tuweze kukutana na Mungu wetu. Amina. Endelea pale chini. Ni Petro wa kwanza, sura ni ya kwanza, aya nimefika aya 16, endelea. Inasema hivi. Mm-hmm. Kwa maana imeandikwa. Imeandikwa. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Endelea. Na ikiwa mnamwita Baba. Ndiyo. Yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo. Kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Asante sana. Kuna maneno wapendwa makubwa sana yanazungumzwa. Tuenende kwa hofu. Si kuenenda kuenenda tu bila mpangilio. Hapana.
hata ile mienendo yetu ya kawaida ukiwa uko njiani na unatembea tembea tu hata huwe makini kuangalia unaweza hata ukakungua unaweza hata ukaingia kwa shimo. Tuwe makini. Tuenende kwa hofu. Tunaambiwa kuna muda tu mchache umebaki wa sisi kuishi wapi? Hapa duniani. So huu muda mchache ninaishi nikiwa wa Yesu ama ninaishi bado nikiwa wa nani? Matayarisho yanahitajika. Enda mpaka 19. 18 inasema hivi. Eh. 18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Tulikombolewa wapendwa si kwa vitu vinavyofanya nini? Viharibikavyo. Endelea msomaji. Kwa fedha au dhahabu. Ni vitu vya thamani sana hivi lakini huharibika. Hatujaokolewa kwa hivyo, endelea. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Ehe. Bali kwa damu ya thamani. Tumeokolewa kwa damu ya thamani. Kama ya mwana kondoo asiye na ila. Ya mwana kondoo asiye na nini? Na ila. Na ila. Asiye na wa. Ndio. Yaani ya Kristo. Asante sana. Damu iliyo safi. Damu iliyo safi. Ili iweze kusafisha wasio wasafi. Ni upendo wa hali ya juu. Wale wana wa Israeli wakamwambia Musa, imezidi Musa. Yani wewe tu kila siku ndiye Mungu amesema, Mungu amesema, hata sisi tunataka kumuona. Basi Musa akakimbia kaenda kwa Mungu akasema, wanataka kukuona. Oh, wanataka kuniona eh? Wajitayarishe. Wajitayarishe. Na nimewapatia siku ngapi? Siku tatu. Walijitayarisha. Si kwamba hawakujitayarisha, walijitayarisha. Lakini hawakujitayarisha wapi? Hapa. Kuna vile walijitayarisha. Labda matayarisho yao yalikuwa ya nje. Na wakasema sasa tunaenda kukutana na Mungu wetu. Hata yeye atajua kama ni kuvaa tunajua kuvaa. Atajua hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kama ni mafuta naona waliyamaliza. Ili waonekane wanametameta, kumbe kumetameta kunako takikana ni kwa wapi? Kwa ndani hapo. So walifanya yote ya nje ili waweze kukutana na Mungu wao. Basi siku ikafika. Wakaenda, lakini walipofika kwa mlima wakapewa instructions. Hapa ndio mwisho wenu. Kule msivuke kule. Mungu alisema hivyo. Wakasema ni sawa tu, lakini si macho yako yanavuka na yanaona Mungu. Sawa. Basi Mungu akaanza kuja. Kumbe anavyokuja Mungu ni tofauti na their expectation. Wacha ngurumo zianze. Kuna siku moja tukiwa shule kule Baraton na watumishi hao. Kuna siku ambapo nilifikiria paa yote imeanguka chini. Lakini kumbe paa ilikuwa haijaanguka. Hiyo ngurumo jinsi ilivyogonga. Nilifanya namna hii mahali nilipokuwa, maana nilijua tumeisha. Hii domu yote imeporomoka. Hiyo ndio kitu kilikuja kwa mawazo. Maana ilikuwa imegonga vibaya. Sijui hii ya wale watu kama ilikuwa zaidi ya hii, I don't know. But kuna uwezekano ilikuwa zaidi ya hiyo. Maana wanaume waliposikia vile Mungu anavyokuja, hayo matetemeko, wakasema, Musa, tumejitayarisha kweli. Lakini kama hivi ndivyo Mungu huwa anakuja kwako, utatupatia taarifa sisi tunarudi. Badala ya kukutana na Mungu wao, wakafanya nini? Wapendwa, ni mfano hai ya kwamba tusipojiandaa kikamilifu, tunaweza kuwa na jina la Ukristo, lakini Kristo anapokuja tukaanza kukimbilia milima na kusema, mlima fanya nini? Tuangukie. Lakini hilo silo kusudi la Mungu wetu. Kusudi la Yesu anasema, anataka nilipo na nyinyi muwe wapi?
uwe hapo. Na ndio maana leo tunajaribu kukumbushana hili jambo wapendwa. Nina furaha sana ndani ya moyo wangu. Ninapoona jinsi ambavyo tumekutanika mahali pamoja. Na hata wimbo umesema watakutanika kila kabila. Miguuni pa nani? Yes. Na hapa ni makabila mangapi? Jameni si ni mfano huu wa mbinguni? Amina. Ni mfano huu wa jinsi ambavyo tutakutanika kule. Lakini itakuwa ni vibaya mno. Leo tumekutanika hapa kwa jina la Yesu. Tunafurahia ibada ya leo na yote ambayo yataendelea. Halafu katika ufalme wa mbinguni tuje tuanze kumuliza Mungu. Ah. Na fulani yuko wapi? Halafu ndipo tunaanza kuona sinema. Eh? Sinema ya matendo ya huyo mtu. Halafu tunaanza kusema, "Oh, basi hukumu zako Mungu ni za haki." Kama tulikuwa tunakutana pale Mombasa West Station, hata tarehe 17 tukakutana pale Mombasa West Station, lakini usiku usiku alikuwa anageuka kuwa popo na kutembelea nyumba za wenyewe, basi hukumu zako ni za haki, hastahili kuwa hapa. Mbona iwe hivyo wapendwa? Muda ambao tumepewa uwe ni muda wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Twende Yohana, tunapomalizia malizia, sitakuwa na mambo mengi. Yohana 17, tunajitayarishaje? Yohana 17, fungu la 14 mpaka 16. Kitabu ni cha Yohana, sura ni ya 17, aya ni ya 14 mpaka 17. Inasema, mimi nimewapa neno lako. Yesu katika ombi lake, refu, akiwa yuko karibu na kuagana-agana na wanafunzi wake. Ule muda wa siku 40 baada ya ufufuo. Anamwambia Mungu, mimi nimewapa hawa wanafunzi wangu neno lako. Endelea. Na ulimwengu umewachukia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nataka niseme hivi. Yule ambaye anajitayarisha proper hapa, utapendwa na wengine, ni lazima utachukiwa. Na kama hutaki kuchukiwa wewe, ni mtu ambaye unataka kila mmoja awe ni yes, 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 basi tujiangalie. Yesu anasema nimewapa neno lako, na hili neno kuna kitu limefanya katika maisha yao. Kiasi cha kwamba sasa ulimwengu unafanya nini? Umewachukia. Maana endelea. Kwa kuwa wao si wa ulimwengu. Yes. Wapendwa, tunapojitayarisha kikamilifu, hata kama tuko katika ulimwengu huu, lakini hatutafanana na ulimwengu huu. Amina. Naona wewe ndio umesikia peke yako. Ningekuwa nimesikia amina hata huko. Lakini kwa sababu ndiye unayesoma, ndio unafuatilia vizuri. Amina. Kwa njia nyingine nataka kusema nini? Katika matayarisho yetu wapendwa, katika matayarisho yetu ya mioyoni, si huku nje, ya mioyoni, hatutafanana na dunia. Tutaishi katika dunia hii ndio, lakini tayari tukiwa na mazoea na tabia za wapi? Mbinguni. Amina. Za aliye mtakatifu. Hebu maliza. Kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Yesu anasema mimi si wa ulimwengu. Kwa hivyo hawa nao hawawezi kuwa wa nini? Wa ulimwengu. Nataka niseme hivi ya kwamba kwa sababu Yesu wetu si wa ulimwengu, ni ombi langu ya kwamba hata nasi tuwe katika ulimwengu, lakini tusifanane na nini? Na ulimwengu. Amina. Hata kama ni ulimwengu kutuchukia, wacha utuchukie, maana sisi tunajua tunajitayarisha na tunajua ni mahali gani ambapo tunaenda. Tunataka kukutana na Mwokozi wetu. Tunataka kuishi pamoja na Mwokozi wetu. Ahadi ya Yesu iweze kutimia. Amina. Umemaliza mpaka 16? La hasha, 15 nasema, ehe, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Yesu anasema, basi siombi Baba uwatoe katika huu ulimwengu. Hapana. Bali uwalinde na yule mwovu. Lakini uwalinde na yule mwovu. Hilo ombi mpaka leo linatushika sisi. Kwa hiyo ukiteremka huko chini,
anaendelea kusema ya kwamba siombi tu kwa ajili ya hawa, lakini hata watakao kuja baadaye, wakina nyanje na wengine na wengine na wengine, hao pia nao na waombea. Amina. Na waombea. Kwa hivyo ombi la Yesu wapendwa ni vizuri liweze kugusa mioyo yetu. Tuishi tukijua kwamba tunaye Mwokozi ambaye anatujali mno. Anatuombea ili tusiwe wa ulimwengu huu. Anatuombea ili neno ambalo tumelipata limetubadilisha, lizidi kuendelea kutubadilisha, maana tunataka tufanane naye na tuweze kukutana naye. Hakuna mwenye dhambi ambaye ataenda mbinguni. Na kama ni matayarisho wapendwa, hatuendi mbinguni ndio tuende tujitayarishe. Hapana, matayarisho ni leo. Amina. Wakati mwingine upenda kusema hili jambo, maana niligongwa nalo mahali fulani. Pastor, kweli kuna mtu ataenda mbinguni? Yaani hata we pastor unavyoangalia vile hali ilivyo, kweli kuna mtu ataenda mbinguni? Huyo ni mtu ananiuliza. Nikamuliza kwa nini? Akasema, hapana, mimi sioni. Sioni. Shetani amechukua nafasi kubwa sana. Lakini nikamwambia hivi, hata katika ulimwengu wa Nuhu, Nuhu alipata kibali. Amina. Kwa hivyo watu wa kuenda mbinguni wako. Wako. Hata kama watakuwa wachache, lakini wataenda. Amina. Kwa hivyo wewe unaangalia na macho ya kibinadamu, lakini kuna yule ambaye anaangalia ndani ya mioyo yetu. Amina. Na halazimishi ni mimi tu nijitoe na kusema ya kwamba Mungu niko hapa. Amina. Safisha moyo wangu. Niko hapa. Nahitaji tabia yako. Naye anaposamehe anaendelea kutupatia vazi la haki ambayo ni matendo ya watakatifu. Amina. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo ako nayo. Ni muombezi wetu pale mbinguni kwa ajili yetu. Amina. Taka nimalize na kusema hivi ya kwamba tujue wakati ambao tunaishi ni mchache, na ya kwamba bado kitambo kidogo sana Yesu atafanya namna gani atakuja. Tuishi na matumaini hayo. Neno hili lituchochee ili tuwe watu ambao tunaitayarisha mioyo yetu, na si kwa nguvu zetu, lakini tunaitoa kwa Yesu kila wakati, tunaitoa kwa Yesu kila wakati. Maana Mathayo 5 fungu la 8, hiyo hausomi, inasema heri mioyo safi. Maana hiyo ndio mioyo itakayofanya nini? Ndio mioyo itakayofanya nini? Ndiyo itakayo muona nani? Ndiyo itakayo muona Mungu. Kwa hivyo ni wangapi pamoja nami wanasema jameni, tusaidie Yesu, uisafishe mioyo yetu iweze kuwa safi, maana tunatamani sana tukuone, na siku kuona tu, tuishi pamoja na wewe. Kama ndilo ombi lako, hata simama kabisa.